Sweethearts. How are you? I'm fine. How are you? Niko fiti. Naona umefika. Naona uko on point. Green. Naona hata mimi niko na green. Mbona unashinda kama kusema ati ati story ya red sijui Valentine. Wewe unachukulia ngaji hiyo story? Mimi naona colors, flowers, red doesn't matter. It doesn't at matter. End of the day, representation ya mwenye anakupenda, it's that what matters. Good. I have something for you. Mm-hmm. I have booked a ticket. Wow. To Colorado. Guess when you are going? When? Today. And passport and visa and wherever. Hizo vitu zote za kufika? Don't worry about that. I've already organized. Oh, wow. Hizo nisha organize. That's great. Okay. Ben, huu ni nani? Who's this? Okay, who are you? Wewe ni nani? Mimi naitwa Mr. Wafubwa. Okay. This is my boss. Yes, na project yeye. Najua uliniandika kazi nikuje nikufanyie protection. I am doing protection for you. Yes, I must protect you. Okay. But this is a private conversation we are having. Unaona sasa? Ini private. It's a private matter. I am a private investigator. Do you have to investigate us? Yes. Uni boss wako. Kwanza nitaka kuona hii nini unapea boss wangu. Yeah. Juu unadhani ni sumu? Mimi naona hii kitu haja nionje. Avumuliwa aje. Mimi lazima ni test. I want to know. Hii naonja kama sweet, sugar, ama nini. Hii ndio unakuja kumuonjesha. Hii sweet, sugari. Mkuu nadhani ni sumu. Ungekunywa yote basi ukufe basi. Hapana, watu wengine, you are just too much. Forget about me, endeleeni na date. Mimi, I'm just here. I am not doing anything. Babe, I wish ungeambia huyu mtu atoke tu hapa. Inani disgust, inanifanya ni feel uncomfortable. Siwezi ongea na wewe freely. Unanichoka na nisuffocate. He? Nisipendi hizi story by the way. Watu watatu. Kwa date. Na mleti mkone ya watu? Mbili. At a private investigator na kwa hapa tu. I am not interfering with your duties. I was only checking if there is poison. Kunywa yote ukufe baba. Kunywa yote. Ati sumu sijui nini. Mimi naweza kukaa nikae hapa nikuje ni poison boss wako. Siangekuwa ashakufa baina. Mwonjeshe hiyo sukari, hiyo sweet sukari, mwonjeshe. Kunywa. Thank you. Menda.